mimi nashukuru sana hasa Father CK Foundation kwa ile kazi ambaye amelete upande huu wetu wa Lututu, especially for learners with special needs. Ada huyu ni baadhi ya wale wazazi ambaye wame benefit, ambaye mtoto wake alikuwa all through anakaa chini, hangeweza kutembea, but today tukiongea mtoto wake through Father CK Foundation ameweza kuincur costs, amekuwa operated, amepewa boots na mtoto anaweza tembea comfortably, isipokuwa pia naye wazazi wenye watoto kama hawa wako chini kwa kimapato, kwa sababu mara kwa mara huwa wanakaa na watoto wao ambaye hawezi kutia mtu yoyote. Kwa hivyo there is also need kwa wazazi kama hawa kuwa empowered walio na mtoto walio na changamoto ya namna hiyo. Tunashukuru sana Father CK ambaye pia na wao wanasukuma sana atembee pande hii, aone ile kazi ambaye the foundation imefanya kwa ule muda mfupi ambaye amekuwa pamoja na sisi. Pia nami kwa upande wa elimu, nashukuru sana shirika la Father CK wamenisaidia kupitia huyu mtoto wangu. Ninaona ana improvement, naona kuwa tumaini la kutembea, kile kimebakia kifundo natarajia. Na pia kama inawezekana, ninaomba tu wanisaidie kuhusu, ingewezekana nipate kazi ingekuwa ni vizuri sana, maana ningefata pamoja na watoto wangu, ningekuwa tu nazidi kumfanyisha mazoezi. Ungetaka kuambia Father CK namna gani? Ningetaka kuambia jamani, Mungu awabariki sana na wape moyo huo huo wa kusaidia kuja. Mbona kuona Father CK? Ninaona na shiriki na wao kila kliniki. Ninawapongeza sana. Asante. Nashukuru sana shirika la Father CK wamenisaidia kupitia huyu mtoto wangu. Ninaona ana improvement, naona kuwa tumaini la kutembea, kile kimebakia kifundo natarajia. Na pia kama inawezekana, ninaomba tu wanisaidie kuhusu, ingewezekana nipate kazi ingekuwa ni vizuri sana, maana ningefaa tu pamoja na watoto wangu, ningekuwa tu nazidi kumfanyisha mazoezi. Ungetaka kuambia Father CK namna gani? Ningetaka kuambia jamani, Mungu awabariki sana na wape moyo huo huo wa kusaidia kuja. Mbona kuona Father CK? Ninaona na shiriki na wao kila kliniki. Ninawapongeza sana. Asante. Hawa wazazi ni baadhi ya wazazi ambaye mtoto wake amesalishwa mpaka kijabi akafanyiwa operation. Saa hii huyu mtoto amesimama mwenyewe, na through that support ya transport hata kuwapeleka shule, nearby schools hawa watoto they are now accessing the school through Father CK Foundation. Tunashukuru yeye sana. Pia kutoa wazazi wenye watoto wenye changamoto mpaka kijabi, operation is done, na kuwarudisha, na pia hata kupata nafasi ya kuwatembelea kuona maendeleo vile wanaendelea, kitu tunashukuru sana. Sijui huyu mama naye una jambo gani la kusema kwa Father CK? Nashukuru sana kwa yote ambao wamezingatia wakamfanyia mtoto wangu. Naona improvement ya kutembea, na nazidi kuambia Mungu awabariki sana na awape moyo wa kusaidia. Na pia ikiwezekana tu kazi hii imefanyika, hadi aone pia na sisi tukimshukuru baba akiona. We are grateful for your work. Thank you.